katika kambi hili ambalo Bwana amekupatia kwa neema, unatamani kumuona nani? Maana unaweza kuja katika kambi hili ambalo Bwana amekupatia kwa neema, lakini ukashangaa badala ya kutafuta kumuona Yesu ukatafuta vitu ambavyo kwa hakika havina tija kwa wokovu wa maisha yako. Zakayo akakimbia, anafika kwenye mkuyu. Ninamuona Biblia yangu inaniambia ya kwamba alikuwa tajiri, mtu ambaye amewanda. Lakini Zakayo akapanda juu ya nini? Ya mkuyu. Alipopanda juu ya mkuyu, Yesu alipopita chini ya ule mti hakatazama juu. Sema amina. Ndio Yesu anapofika katikati ya ule mti wa mkuyu, Yesu akasimama. Sema amina. Yesu katika kambi hili, kambi ambalo Bwana amekupatia kwa neema, Yesu anapokuona ya kwamba umepiga hatua kumkimbilia, akikufikia anasimama. Yesu akasimama. Ngoja nikwambie, Yesu alikuwa na utume maalum ambao anakusudia. Hana kusudi lingine, kusudi lake la msingi ni kwamba Zakayo akutane na Yesu. Amen. Na Yesu anapotazama juu anamuona Zakayo. Sema amina. Ninampenda Yesu jinsi ambavyo anatafuta maisha yangu. Ninampenda maana ananithamini. Ninampenda maana anakuthamini. Yesu alipofika pale akamuona Zakayo, na alipomtazama Zakayo, Yesu anamwambia Zakayo, nimekuja tuonane. Na unajua Yesu anamtia moyo Zakayo. Zakayo ambaye amedhamiria kumuona Yesu katika maisha yake, anamwambia Zakayo, shuka. Shuka. Maana imenipasa leo, sio kesho, kwenda kushinda nyumbani mwako. Sema amina. Ni katika kambi hili, siku nane hizi ambazo Bwana amekupatia, anakusudia ashinde katika maisha yako. Yani, kwenye nikwambie, inawezekana hujanielewa. Yani Yesu anasema katikati ya umati wa watu ambao wananikimbilia, katikati ya watu ambao wananisonga, sina utume mwingine, misheni yangu ni wewe. Kwa maana ndicho kilichonileta. Na unajua Zakayo alianza kujifikiria ya kwamba mtu ambaye alikuwa anachukiwa na watu, maana watu hawapendi kulipa kodi. Ijapokuwa Zakayo, Biblia inaonyesha maudhui halisi ya kwamba Zakayo alikuwa anadhulumu watu. Maana hata anakusudia kusema kila niliye mzulumu nitamrudishia mara ngapi. Alijua udhaifu wake. Katika kambi hili ambalo Bwana amekupatia, pamoja na kwamba umemkimbilia Yesu katika maisha yako, tambua udhaifu wako. Zakayo alijua. Alijua dhambi yake. Maana anasema kila niliye mdhulumu. Alijua ya kwamba alisha wadhulumu watu. Ngoja nikwambie, kuna watu ambao wanadhuluma, wakati fulani wanakopa hawalipi, hata wakimuona mwenye deni anabadilisha njia. Zakayo alijua, alitambua sehemu ya udhaifu wake.
muangalie jirani yako. Muulize udhaifu wako ni nini? Na unajua ni katika kambi hili Yesu anatamani akutane na huo udhaifu wako. Udhaifu ambao yawezekana mahali fulani umeridhika katika maisha yako ya kiroho. Umefika hatua umejiridhikia katika maisha yako. Unasema huu ni udhaifu wangu jamani. Hata Mungu anajua. Udhaifu ambao hautakupeleka popote. Mchana wa leo katikati ya huo udhaifu mpelekee Yesu. Sema amina. Kwani nikwambie, Zakayo baada ya kupeleka udhaifu na unyonge wake na dhambi yake, maana aliijua, anadhamiria kufanya toba ya kweli. Anasema kila niliye mdhulumu nitamrudishia mara ngapi? Mara nne. Kuna watu ambao hata wanapokwenda kufanya maungamo na toba katika maisha yao wanasema hivi: Bwana nisamehe dhambi zangu, maana ni nyingi kama mchanga wa bahari. Lazaro alisosore. Zakayo alikwenda straight. Anamwambia Mungu ya kwamba mimi nina dhulumu watu. Ni katika kambi hili unaweza kusema ya kwamba mimi ni msengenyaji. Ni katika kambi hili wewe unaweza kujua udhaifu wako ya kwamba mimi katika maisha yangu nina dhambi ya ugomvi. Ndio, ni katika kambi hili unaweza kubaini na kutambua, maana Roho Mtakatifu anashuhudia ndani yako ya kwamba wewe ni msengenyaji. Wewe ni mtu mwenye wivu. Una kijicho, una husuda, tabia mbaya. Zakayo alijua. Na baada ya Zakayo kujua, anakusudia kutengeneza maisha yake. Sema amina. Ndio. Unapomwendea Yesu, Zakayo anapomsogelea Yesu kwa kudhamiria nafsini mwake, baadhi ya watu wakaanza kunung'unika. Maana Yesu anakutana na Zakayo. Mchana wa leo Yesu yuko tayari kukutana nawe. Katika kambi hili, katika siku hizi saba za makambi, katika juma hili la uamsho wa makambi, Bwana anapo tamani kukutana nawe. Kuna watu ambao watanung'unika. Watanung'unika. Oh. Na mama mkenda naye anaenda. Eh? Hata yeye anaenda. Huyu Yesu wa namna gani? Anakaa na watu kama hawa? Kwani nikwambie, Biblia inasema ya kwamba Yesu alikuja kuokoa kilichopotea. Sema amina. Hata kama una udhaifu kiasi gani katika maisha yako na watu wakakuona ya kwamba hufai, ili mradi umedhamiria kumuona Yesu katika maisha yake yako, atakupokea kama ulivyo. Sema amina. Anakupokea kama ulivyo. Hata kama wanadamu wakunyanyapae, hata kama wakuone hufai, kwani nikwambie, mchana wa leo Yesu anakupokea kama ulivyo. Sema amina. Anakupokea kama ulivyo. Nenda kama ulivyo. Ndio, pamoja na udhaifu huo, nenda kama ulivyo. Hata hivyo huwezi kujiokoa. Hata hivyo ulishashindwa.
Hata hivyo huwezi kujibadilisha, maana umekuwa sugu. Lakini Yesu anamtazama Zakayo, anamwambia ninakupokea kama ulivyo. Sema amina. Ninakupokea kama ulivyo. Na najua Zakayo alikusudia kufanya revive katika maisha yake. Zakayo alikusudia kufanya uamsho wa kweli. Ni katika kambi hili ambalo Bwana amekupatia katika maisha yako, ni kwa makusudi kabisa ya wokovu wa maisha yako. Ndio, ni kwa makusudi kabisa kwa ajili ya wokovu wa maisha yangu. Kambi hili naliwe na faida kwako. Sema amina. Na kukutana na Yesu kikamilifu, na kumpokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ufanye matengenezo yale ambayo yamepungua katika maisha yako. Maana wewe sio kama wale waliolala mavumbini kwa njia ya corona. Bwana akakuhifadhi, akasema watakufa, lakini wewe bado ubaki. Kwa sababu kuna mahali hujatengeneza, ubaki utengeneze pale palipopungua, maisha yako yakamilishwe, Yesu anapokuja upate fursa ya kuingia katika uzima wa milele. Sema amina. Mchana wa leo, ni wangapi wanaosema Bwana nisaidie? Kambi hili liwe faida. Faida, faida, faida ya wokovu wa maisha yako. Faida ya wokovu wa maisha yangu. Unaweza kusimama. Bwana akubariki sana.